Karibu tena mtazamaji wa The Chanzo kwenye mfululizo wa mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa studioni kwetu na wadau mbalimbali. Na leo tunaenda kuzungumza na naweza nikasema dada au mama kusema kweli, Tausi Likokola ambaye ana kofia nyingi sana alizozivaa. Yeye ni mwanamitindo mashuhuri Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mwandishi wa vitabu, ni mama na vitu vingine vyote hivi anavyo yeye. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza na dada Tausi kuhusiana na tasnia ambayo amekuwa akitumikia kwa miaka mingi na mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea kwenye tasnia hiyo hususan hapa nchini kwetu, lakini pia na kwa upekee kabisa tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na uamuzi wake wa kujihusisha na harakati za kutetea haki za binadamu. Kama ambavyo pengine utakuwa unafahamu, yuko active sana kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa X au zamani Twitter, akipazia sauti masuala mbalimbali ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanyika hapa nchini kwetu na maeneo mengine. Sasa tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala hayo na kupata mtazamo wake. Yeye anaungana na sisi kutokea nchini Marekani ambako sasa hivi yupo, na mazungumzo haya tunafanya kwa njia ya mtandao. Mimi ambaye nitakuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni wako wa kawaida, Khalifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma ya kamera Joseph Kirati, tunakukaribisha sana. Dada Tausi, labda nikupe shikamoo tena. Marahaba Khalifa. Marahaba. Nakupa shikamoo kwa sababu nadhani unastahiki, kwa sababu wewe umeanza kuingia kwenye tasnia hii ya uanamitindo kwenye miaka ya 90 na mwanzoni mwa 2000, na miaka ya 90 ndio ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo nadhani unastahiki sana, na siku zote huwa napenda labda kuanza hivi na watu kama wewe. Unaweza kutumia pengine dakika 1 au 2 kutoa utambulisho wako sahihi kabisa, kama vile ambavyo wewe mwenyewe unajitambua, kwa sababu pengine hivi nilivyoeleza hapa ni just a fraction ya wewe ni nani. Labda pengine hapo tuanzie hapo kwanza, kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, kwa vijana kama sisi wa Kitanzania, Tausi Likokola ni nani haswa? Nianze kwa shukrani. Uliponitafuta umetoa hiyo heshima. Hata niliposoma inquiry yako ya kwanza ya kuomba interview, nimejaribu pia kuangalia kazi zako, na nyie vijana tunawahitaji na tunawashukuru kwa mchango wenu. Kwa mimi Tausi Likokola nimezaliwa na kukulia Tanzania, na nimemaliza high school Jangwani. Baada ya kutoka high school nilipata nafasi ya kwenda kimasomo nje ya nchi. Nilikwenda Finland and then nikaenda Ujerumani, lakini nimeishi nchi tofauti tofauti. Sasa hivi ninapaita Marekani nyumbani. Back to the fashion industry ni tutaongea tunavyoendelea, lakini nilipata heshima na nafasi ya kufanya na designers ambao wamejulikana kimataifa, from luxury brands to magazine to catalogs to TV also, katika muda ambao Tanzania labda wanamitindo haukuwa unajulikana namna hivyo, kama ulikuwa unasema back in the 90s. Ndio. So katika hizo kazi zangu za kwenye mitindo,
ilifunguka milango mingine ambapo niliweza kuandika vitabu, tutaongelea kidogo labda. Niliweza pia kufanya mambo mengi haya ambayo sasa hivi nafanya, lakini tu yalikuwa na labda na mwelekeo tofauti. Lakini ni kama ulivyosema, nilibarikiwa kuvaa kofia hiyo ya kwenda kwenye mitindo, lakini pia kuandika vitabu, pia kuwa kwenye television, na Mungu akanibariki. Nipo kama ulivyosema, mimi ni dada, lakini pia mimi ni mama, na watoto wangu wameshakuwa wanaelekea college sasa hivi. So maybe that's a little bit about me, ambayo nafikiri tunavyozidi kuongea tunaweza tukaongelea mambo mengine pia ya biashara na vitu vingine pia. Asante sana. Kafundo, kama umezungumza hapo, umeanza kuingia kwenye tasnia ya wanamitindo muda mrefu, tangu miaka ya 90 huko 2000, na umefungua njia kwa wanamitindo wengi wa Kitanzania, wa Kiafrika kuingia kwenye tasnia hii. Nilikuwa nataka ujaribu kutueleza kidogo, unailinganisha vipi tasnia ya wanamitindo vile ulivyoikuta wewe kwenye ile miaka ya 90 na ilivyo sasa hivi? Ndiyo. Kwa kweli kama nilivyosema mwanzoni kwamba hata mimi nilikuwa nimekwenda shule, scouts walipokutana na mimi, ni mrefu sana mimi, na nina maumbile na zile qualities ambazo wenyewe wanaziita high fashion models. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo waliponi approach nilikuwa kidogo nimeshtuka, na jinsi ambavyo nilivyokuzwa, uwaga ninatafuta maombi na pia natafuta ushauri. Nikasema hii kweli mtu anaweza kufanya. So it's a long way coming mpaka nikaweza kuielewa what the fashion industry is about, kwamba unaweza ukaifanyia career. Kwa hiyo nilikuwa bado naendelea kuwa chuo kikuu, lakini pia nikawa nimeanza kwa hayo mambo ya mitindo. So it has come a long way from then, understand ya fashion. Pia labda tu umeuliza labda tofauti ya mpaka sasa hivi. Nafikiri nyumbani kuna wanamitindo na ambao pia kuna mambo ya urembo au mambo ya umisi, ambayo kwa nyumbani imekuwa kama vile njia ya watu kuwa mamis ambao pia wame cross over kwa career za fashion industry. Lakini hiyo ni tofauti kabisa, na tunaweza tukiwa tunazidi kuongea tutazidi kuelimishana zaidi. So it has come a long way, but still nyumbani labda haijafikia ule wango kwamba mtu akasema ni mwanamitindo na anaishi nyumbani na anafanya kazi nyumbani na bado akasapoti maisha yake yote kwa kulipwa katika mitindo. Hiyo ni kwa sababu gani? Nini kinakwamisha? Nafikiri unajua ile infrastructure ya fashion industry overseas inavyofanya kazi huku nchi nyingine, kunakuwa na agents ambao ni maofisi kabisa. Sasa yule talent ambaye wewe ndio model, unapochukuliwa na hiyo kampuni, kwanza wanahakikisha una vile vigezo vya kuwa mwanamitindo, and then they represent you, wanakutengenezea kitabu chako, it's called a modeling portfolio. Hiyo modeling portfolio ndio kama kibali chako cha kazi. The more exposure unatoka kwenye fashion, unasafiri, unatoka kwenye magazeti, unatoka kwenye runway, unazidi kuendelea kuwa juu. Kwa hiyo unaanza kulipwa labda $200-300, unaenda paka unalipwa kuna campaigns unalipwa $50,000 to a few $100,000. Kwa hiyo imejengwa katika msingi wa kama ni career, yani kuna ofisi za watu wanaofanya kazi hizo, kuna ofisi za watu kuna bookers wanabook, kuna watu yani ni kazi kabisa, ambayo nafikiri nyumbani bado hatuna ile mjengo wa kuweza kumtengeneza mtu akawa kweli yeye
fashion model au mwanamitindo ambaye anakuwa anapigiwa simu, ile kampuni yake wanayompresent wanamlipa, anakwenda kufanya kazi. Labda tu niseme Tanzania imetoa wanamitindo wazuri, imetoa wanamitindo wazuri ambao nafikiri mnawafahamu, ambao walikuja baada yangu. They even became much more successful than my years in the fashion industry, ila wote hawakufanikiwa pale nyumbani, walitoka nje ya nchi. Kuna ambao walikwenda South Africa and then they cross over to Europe and then some here in America. So labda hiyo ndio tofauti bado ile ofisi na ile mweleweko labda vingine pia vinachanganya, kunakuwa na misi, kunakuwa sijui, hivyo ni vitu tofauti kabisa, na mtu unakuwa brandi inakuchagua, una represent heshima ile brandi, una represent vile vifaa, na unalipwa kufanya hivyo kazi, na pesa inakutosha kuishi maisha mazuri. Kwa mfano ili wanamitindo watoboe, kwa kutumia maneno ya vijana, hapa Tanzania, nini kinapaswa kibadilike? Kwa mfano heshima ya kutengeneza ile iwe ni kazi, yani kuwe na utambuliko. Kama unajua hata heshima, kuna ile heshima, mimi nakumbuka miaka hiyo nilipoanza zamani, nilipoanza kuelezea, nilikutana na watu ambao walikuwa kwenye mfumo kiserikali. At that time tulikuwa na Minister for Tourism and Natural Resources, Mama Mechi, ambao walinipokea kwa heshima fulani na kunitambulisha. So hiyo heshima kama hiyo ikitokea in the way kwamba serikali inaheshimu au watu ambao ni wanamitindo, lakini pia kuna zile ofisi ambazo zinalipwa kuwapresenti hawa wasichana au vijana, na hao vijana wakiingia na wenyewe kama nilivyosema, wanatengenezwa portfolio ambayo hata mashirika hapo nyumbani, mashirika makubwa, tuna mashirika makubwa hapo nyumbani, yanaweza kuwatumia kama brand ambassadors, na wanawaweka na wanawalipa, na unajua mnazidi kupanda au kuongezeka, hivyo. Labda hiyo bado nyumbani inaonekana, wengine bado wanafikiri ni uhuni fulani hivi, au wengine ndo wanafikiri bado kuna restrictions na vitu vingine ambavyo labda havijaisaidia fani ya wanamitindo kukua kama nchi nyingine. Nenda South Africa. South Africa imekuwa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata vigezo vya kimataifa na wameweza kufanya kimataifa. Watu wengi hata huku nje sasa hivi wanakwenda wanashoot South Africa, lakini pia wanakwenda wanatumia model wa South Africa. Asante sana. So swala ni mtazamo wa kijamii au swala ni masuala ya kisera na taratibu za serikali, au ni mchanganyiko wa vitu vyote? Ndiyo, ni mchanganyiko wa vyote. Sera, infrastructure, it's missing. Muonekano wa pia. Kuna watu ambao wamefanya mambo ya mitindo kipindi kirefu sana, ambao wanajulikana, wamejaribu kuinua kidogo Tanzania mitindo. Je, wamepata kweli sapoti? Tuna Swahili Week, Fashion Week, tuna vitu vingine. Je, hivyo vyote vinakuwa supported in the system? Kwa hiyo, na hiyo ni mmoja tu, hiyo ni kuonyesha, lakini pia kuna ile support ya infrastructure ya makampuni na mwenendo pia hata wa serikali, ambayo nafikiri tutaongelea jinsi ambavyo vinaweza vika contribute positive au ikafanya isiendelee tasnia ya mitindo kama ambavyo sasa hivi ambavyo nafikiri ipo. Ndio. Lakini kwa mfano tukizungumzia in terms of opportunities, unadhani wanamitindo una potential gani ya kuprovide opportunities kwa vijana wa Kitanzania ambao sasa hivi wanakabiliwa na tatizo kubwa la ajira, ukosefu wa fursa? Wewe umekuwepo kwenye tasnia ya wanamitindo kwa miaka kadhaa,
unaweza ukazungumza pengine kuna fursa gani ambazo vijana wanaweza wakazipata kutoka kwenye tasnia ya wanamitindo? Fursa kwa kweli ni nyingi sana. Milango ile ikiweza kufanyika vizuri, hawa vijana wanaweza wakaajiriwa ndani ya hizi agents. Kuna watu ambao pia wanaweza kufanya kazi. Kuna wale talent scouts ambao wanalipwa kutafuta hizi talents, lakini pia wenyewe ambao ni wanamitindo wakiingia, wakiweza kuwa booked, wakiweza kulipwa, wanajiinua. Hiyo inakuwa ni career kabisa inayoheshimika. Kwa hiyo in both ways it's inawezekana, it could be an opportunity. Sio mchezo, sio uhuni, sio sanaa. Watu wameweka kama vile fashion industry au mambo ya mitindo. Sijui labda tumetoka kule kwa fundi wa nguo, inakuwa kidogo tofauti na mtu ambaye anatumia ile creativity yake, anakuwa na directors, anakuwa na team, mpaka anapokuja launch ile product anahitaji mtu sehemu hiyo ya hiyo product I present hiyo product vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni hiye system nzima bado haijakaa vizuri, lakini ingetumika vizuri ingeweza kuajiri vijana wengi, ingefungua milango ya vijana hapo nyumbani, lakini pia nje ya nchi. Unajua mimi 2015 2016 nilikuja nikafanya na TV1 TV show based on one of my book titles, The African Princess Model Search. Why did I do that? I did that to empower vijana, kwamba tulikuwa mpaka tuna bootcamp ile, tulikuwa tuna jinsi ya kuongea, how to communicate. Nilikuwa na wale ambao tuliwachagua, tulikuwa tunawafundisha jinsi ya kula, kujikeep. Mimi sasa hivi miezi michache inayokuja nitakuwa 54. I exercise, I eat proper. Kwa hiyo hivyo vitu kama wewe ulivyo, that's your hiyo ndio nani yako, inabidi ujifunze jinsi ya kujipanga, kujitumia. So I did that to empower and to show and to educate kwamba there is a big opportunity in the fashion industry if it's well done. Ndio. Sawa. Labda pengine swali la mwisho tu kwenye masuala hayo ni kwamba wewe umekuwa mwanamitindo kwa miaka kadhaa, umeandika jumla ya vitabu 5. Kama nakumbuka vizuri, na kimoja umekitaja hapo, na kuna vingine ambavyo vinafanya hicho ulichokizungumzia cha kuempower unajua new generation of models na vitu kama hivyo. Kwa kiwango gani unashirikishwa kwenye conversation zinazoendelea nchini Tanzania za kuibadilisha tasnia ya wanamitindo? Na kama kuna conversation yoyote inaendelea kuhusiana na hilo jambo? Ndio, kuna kipindi walikuwa tunajaribu kuongea, na kuna watu ambao wako kwenye sehemu za mambo ya mitindo, tuliweza kufanya mawasiliano, na kama ulivyokuwa umesema, vitabu vyangu ndio vinaongelea wanamitindo, lakini pia jinsi nilivyo evolve katika maisha. Nilianza kutokea msichana, nikaenda shule. Kuna kitabu cha kwanza hicho. Kitabu cha pili nimejifunza kwenye mambo ya fashion, how to take care of myself, then nimewrite The Art of Beauty and Health, nikaja kukilaunch nyumbani, na nikawa naenda kwenye mashule. Actually nilikuwa nakwenda kwenye mashule, ninaongea na vijana, keep your head up, angalia in the eye of authority, speak in a tone kwamba watu watakuelewa. Nilikuwa najaribu kuwafundisha kwamba jinsi unavyo carry yourself is how you will be received. So nimejitahidi, na labda kuna kipindi I was doing even better than now, kwa sababu tutakavyozidi kuongelea, nafikiri, sijui nchi yetu imefika sehemu ambavyo vyombo tofauti, talent tofauti, na watu ambao wana mawazo tofauti wanakuwa restricted on how they should handle certain things and how they should talk. Kwa hiyo labda hivyo vyote pia hata kwenye tasnia ya wanamitindo, kama ukuaji wa fani yoyote katika nchi yoyote,
kuna vitu vyote vinabidi barabara ziendane ili mafanikio yawe mazuri. So nafikiri bado kuna watu mpaka sasa hivi they are still contacted me and I still help where I can and I put my book out there also to help. Nilivyoweza kuja nyumbani, nimeweza kuja, tutakavyoongea zaidi tutaongea. Nimemaliza tu kufanya documentary, beautiful documentary that I'm sitting with and I'll talk to you more why. So I still try to help where I can, lakini bado kuna restrictions nyingi ambazo nafikiri as the days goes it becomes even very difficult now to work with people nyumbani. Yeah, asante sana. Nataka ni kuulize kuhusiana na shift yako na utanisahihisha, pengine sio shift lakini nataka kukuuliza kuhusiana na mchakato au uamuzi wako wa kujihusisha moja kwa moja na harakati za kutetea haki za binadamu, kwa sababu navyofahamu mimi ni kwamba ulikuwa active kwenye kuchampion some causes, kwa mfano kueneza uelewa kuhusiana na athari na kujikinga na VVU au ukimwi, harakati dhidi ya mauaji ya albino ambazo umefanya kwa miaka mingi, lakini sasa hivi pia umevuka hapo na unaonekana kuwa active sana kwenye kupigania haki za binadamu, haki za kuishi kwa ujumla, haki za watu kujieleza, haki za watu kuchagua viongozi wanaotaka. Na nilikuwa nataka nifahamu what is the story behind it? What was the trigger? Nini kilichochea hii shifti ambayo tunaishuhudia kwako? Kama ulivyosema, nilikuwa najihusisha na vitu vingi ambavyo they were looked as positive, na hii pia ni positive ukiichukulia, lakini tutafika huko. So moja ambayo niligundua mapema nilipokuwa kwenye fashion industry ni milango unayofunguliwa. All of a suddenly unakutana na marahisi, unakutana na mawaziri, unakutana na head of different departments. Na kipindi hicho nyumbani nilipokuwa narudi, kama nilivyosema, nilirudi nyumbani nikapokelewa vizuri sana, nikavitambulisha vitabu vyangu viwili vya kwanza. So I saw the opportunity to connect the cultures kule nilikokuwa na huko nyumbani. So how do you go about it? Ni vitu ambavyo kama nilivyokuwa nikitembelea Jangwani ambayo ilikuwa ni shuleni kwangu, walikuwa wanahitaji printers, sijui nini, na kwenda kule na leta. Hivyo naongea what is needed, sijui inatakiwa ifunguliwe library. I help where there was a need. Kwa hiyo nikaendelea, ilipofikia mambo ya ukimwi, mwenyewe katika familia yangu nilipoteza shangazi ambaye nilikuwa nampenda sana, na she actually passed away just 4 days after I saw her. Nilikuja Tanzania nikaondoka. So ile hali ambayo nilimuona ilikuwa kweli angekuwa amepata dawa, angekuwa amepata huduma kama zilivyokuwa nchi nyingine, angeweza kuishi tofauti, hata angemaliza siku zake tofauti kama ilikuwa ni wakati wake umefika. So it carried me when I went back to Germany and I'm invited to HIV galas na nini na nini. Nikaanza kuuliza, why can't we help where I'm from? Tunahitaji elimu. Wakati ule kulikuwa na stigma kubwa mno kwenye HIV. Hata unaona sasa hivi vitu vingine ambavyo nimejiingiza ninajifanya, nilikuwaga nakuwa restricted from other, uwezi ukaongelea sijui mambo ya ukimwi. Nikafanya advertisement kwenye radio, wakati ule tulikuwa hatuna TV zilivyokuja, nikaingia tena na kwenye TV na mambo ya ukimwi. So I've been there. I think the call and the doors that were given to me imenipeleka moja kwingine. Nikaja Dar es Salaam, nikaambiwa wakati ule zilikuwa zinaungua, nikarudi Heidelberg ambako nilikuwa naishi Ujerumani, nikamuomba meya tutafute tupeleke hivi vizima moto. Nikaja nikaongea na meya wa Dar es Salaam. So I've been there, I've done that. Ni kwamba hii ya human rights labda ina touch in a different way, but HIV AIDS awareness ya watu wa albino kutouliwa, it's advocacy. It goes
it's the same in one way or another. It's only here labda ina touch decision makers, ina touch politics, ina touch vitu kama hivyo, lakini ni hivyo hivyo ambavyo nilikuwa nafanya zamani. Palipokuwa na mazuri nilikuwa nasifia, lakini nilipoona kuna kitu ambacho labda sio kizuri and I can lend my voice, I actually had to go to educate myself. I had to pay to take a course to understand what is human rights as whole. Nchi ambazo zinaheshimu human rights wameendelea namna gani? Nikaona it's a very good thing. Tanzania sisi tangu tulipopata uhuru, na ukiangalia developing hizi ambazo nchi ambazo zimeendelea walikuwa na wenyewe wana gap, si ndio? Walikuwa wana gap kutoka kwa walivyokuwa, jinsi wanavyojielezea mpaka sasa hivi. Why do they respect human rights and freedom of expression? Because that will actually make or break a country. So why shouldn't we all also focus in that area, the same area tulivyokuwa? Najua mimi nimekuja 2 years ago, mambo ya mfano ya dual citizen nilikuwa naongelea tangu kipindi cha Baba Mwinyi, Baba Mkapa. Hawa ni watu nilikaa nao naongea nao ambao walikuwa ni presidents at those time. The door was there. I spoke about dual citizen. Nimekuja mpaka 2 years ago, nimekuja mpaka Dodoma, wamenialika mpaka kwenye parliament, tena speaker wa bunge. So I am the same person today you're coming and attacking for speaking for what is right. Ndio hapo inakuwa kidogo, unaona kidogo, it's not a shift, but I was there and I've been there and I'm here to stay. Yeah. Yeah, I mean, ni kweli ulivyozungumza. Swali langu tu ni kwamba kwa sababu pengine kutoka kwa mtazamo wa serikali ndio au mtazamo wa waliopo madarakani, ndio ni kwamba wao wangekuwa fine kama ungejikita tu kwenye, umezungumza vizuri, positive, yani kwenye vitu ambavyo havigusi moja kwa moja maslahi yao, kwa mfano masuala ya ukimwi, masuala ya ualbino, masuala ya nini, na sio pengine haya mambo ya pengine utekaji au kukamatwa. Na nilikuwa bado nataka nibaki kwenye hilo swali langu kwamba nini kilitokea, nini kilikutokea wewe binafsi ukaona kwamba ni kweli kutetea masuala ya ukimwi ni kitu kizuri na nini ni kitu kizuri, lakini kuna kitu kikubwa zaidi inabidi tukitupie jicho, kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa, inabidi tuvipazie sauti. What actually happened? What was the moment of realization kwako wewe kwamba hizi causes sawa ndio, lakini there's something deeper here ambayo inabidi iwe addressed? Ndio, 2017 waliniquote The Citizen newspaper. Nilikuwa naongelea kipindi kile marehemu Baba Magufuli. Nilikuwa nikasifia kwamba hatua alizokuwa anazichukua kuondoa rushwa, kufanya nini na nini, lakini pia nikaongelea kwamba we have to be very careful ya democracy na erosion, kwa sababu nilianza kuona tangu kipindi kile kama kina kaka Nauye walipotolewa risasi na nini na nini. Mimi I was actually in the country hiyo ilipotokea. So nilipoongea hiyo wakaiquote Fatma Karume, ofisi yake ilipo niliongea. So all those I think goes slowly, ikaanza kujijenga, na ilipotokea isu ya kaka Lissu pia ilini touch very much. Unajua kuna vitu huwa navisoma au naviongelea ambavyo ni vingi sana, Khalifa, ambazo huwa na tafuta watu, how can I help? If it's a resource, financial resource, na ninaweza kusaidia. So kipindi hivyo vitu vyote vilivyotokea, hata ilipotokea issue ya Lissu, nilianza polepole kusaidia na kuanza kujielimisha why things like this happens. Kwa nini mtu akiongea inatokea vitu kama hivi nini na nini. Kwa hiyo nafikiri hiyo yote ilijijenga, ikawa imetoka kwa sababu kwenye politics walivyokuwa wakati ule wanafanya kampeni, alafu labda kuna albino wanauliwa, niliongea, si ndio? Niliongea. So it's still touch human rights. It's still somebody is, kuna vitu vinafanyika ambavyo
havikuwa vya kweli, havikuwa vya sawa. So nafikiri ndio hiyo nikaanza polepole kuongea na watu ambao walikuwa wakati mwingine walikuwa wanaguswa. Ninakwenda kuwaona. Alivyokuja huku Mheshimiwa Lissu, nilikwenda kumwona, nikapeleka watoto wangu, we host tunaendelea. Na wengi walipoona polepole ninafanya hivyo, pia wakati mwingine wakawa wananitafuta, wananiandikia, dada hiki, dada kile. Kwa nika, as a human being, as a Christian, I am calling. If I am in a position to do something and to make something better, that's when I came. Nafikiri umeona kuna Senate visit ambazo nimefanya nini na nini, na tutaongea kidogo. Ni kule Ujerumani nilianzisha Taus AIDS Fund kwa sababu at that time I was dealing with HIV AIDS. Huku nimeanzisha a Global Empowering Foundation. Why? I would like to make a difference. I think I am put in this position. I make calls. People will say, come in, let's have a talk. So I can go there and yes, talk about the beautiful Tanzania, sindio, utalii. Nilifanya hivyo vyote, nimemaliza document ikawa nasema it's a ground for feeding the world. Tuna resource, tunaweza kutumia kilimo, nikaongelea utalii, nikaongelea, lakini ilipoingia giza, I cannot sing peace while peace is stolen from the people. I want to be mimi mwenyewe kama pia imani yangu inavyoniita. So ngoja tu nielewe hapo kwamba wewe ulifanya documentary inayoangazia uzuri wa Tanzania. Ndiyo. Na ikawa imekamilika, lakini kutokana na matukio yaliyotokea Oktoba 29 na matukio mengine yaliyoambatana nayo, watu kuuawa na vyombo vya ulinzi na usalama, umeamua kuto kuiachia hiyo documentary au hiyo filamu. Kwa sababu gani? Hiyo kwenye filamu nimekava, ilikuwa ina 4 areas. Nilikuwa na the people. Ngoja the people niache mwisho kwa sababu hii ndio imenifanya nisifanye. Nilikuwa na tourism ambayo ilikuwa safari na utalii wa Kilimanjaro, wa wanyama, lakini pia Zanzibar. Nikaenda Zanzibar, wamenikaribisha, waziri wa utalii pale wamenikaribisha. We have it, everything beautiful. This was 2021 all the way to the end of 2022. I was coming and filming. Nimeingia kwenye agriculture, waziri, it's everything that I thought was positive. Nimekwenda kwa investment center, nimepokelewa. So nina film, ninaonesha this is our country, how beautiful it is. Nimeonesha beautiful water. Zanzibar unaweza ukaja ukaingiza pesa ukaenda Kilimanjaro. Nimeonesha. Nimekwenda kutembelea mbuga za wanyama. Nimeonesha, ninaongea na tembo, very beautiful. Mpaka hata Mama Samia upande wa Royal Tour wamenikaribisha tourist board. Part of it is there. It's in there. So why did I sit in it? One particular part ilikuwa the people. Yani pale ninaenda kwenye mashule ninavyoongea, ambayo nafikiri it's one of my, I think encouragement has always come out as a gift to me. Napenda kuongea na wasichana. Wasichana wananishangilia, dada, nawaambia ndio, sasa hivi nina biashara ya kahawa, nina biashara ya nywele, nimeandika vitabu, you also can do that. That's how the people. Ninakwenda kutembelea, ninasema the beauty and the peace, hivyo vyote, the people. Hao sasa ndio ambao sasa hivi naona wameumia. Umeeleza tarehe 29. How some of those young people are the ones that their lives have been cut short. I cannot promote something as beautiful while there is a darkness connected now. Mpaka hivyo tuvisafishe. Nimekuja, nimerudi huku Marekani, nikaongea, nimeenda kwa Delta. Watu wanakuja wa utalii Tanzania, si ndio? Tunaingia, tunaona Kardashians kwenye entertainment pieces, tukiwa kwenye ndege, tuna fly Dubai, tunakuja Tanzania. There were talks of direct flights from Atlanta all the way to Tanzania, to Dar es Salaam, to Zanzibar. Nikasema, hey,
I can talk with Delta, that we can have a peace, entertainment piece, that actually people who are going to the country, they have interest with that country. They can see the people, they can see the tourism, they can see. So that was my image. It's actually, there is a 15 minutes trailer about the documentary in the YouTube. Unaweza ukaenda ukaangalia beautiful pieces. But my heart is not I am in solidarity with the people, and the people are hurting right now. Unless we are able to hear them and to help them, then we cannot shout hallelujah, and we cannot shout Tanzania ina imani wakati watoto wamekufa, watu wanaendelea kutekwa, hata yani watu ambao ni watu waliokuwa kwenye position ya uongozi wanapotea. We cannot stay quiet na au kushangilia kwamba everything is normal. Unajua kuna ule msemo, usiposema usiposema unakuwa umejiunga kukandamiza. So I don't want to be on the side ya kuonea. Yeah. So documentary utaendelea kuikalia mpaka nini kitokee? Nilikuwa nimeshafikiria nikafikiria maybe National Geographic or nini na nini naweza yani nikatoa pieces instead of releasing it's already edited, it's 2 hours. I worked with Tanzanian team, I worked with, yani nime-invest big time. Tulikuwa na drones, tulikuwa it's a beautiful. Nikafikiria labda nioneshe part fulani, niache part fulani mpaka lakini nafikiri katika maombi na kila kitu, now it's not a time. So I don't know how long I will sit on it, au labda baadaye tunaweza tukafilm something different ambayo tukaongelea, tukaunganisha, ikaleta justice to the people, ikaleta justice to really speaking truth about what Tanzania is. Tanzania is a beautiful country. Hii ni kwangu, ni nyumbani kwangu. It will always be my home. Tanzania is beautiful country, na watu wa Tanzania ni watu wazuri. They deserve better. So sio kwamba kuna siku things will work out. It's my prayer and my hope. Then tushangilie, tuendelee kuitangaza Tanzania the way it deserved. Mtu anaweza akawa anajiuliza nini kwa mfano wewe ungependa kuona kinafanyika baada ya kile kilichotokea Oktoba 29 ili angalau tupate kuiona hiyo filamu maybe siku moja? Unajua kuna kipindi I had to go through the grief process kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kujihusisha watu kama kina Mdude ambao nilikuwa na wafahamu, wananiandikia kama wadogo zangu. All of a sudden they are no longer, or we don't know where they are. Alafu vitu kama hivi vimekuja vikatokea. Tulikuwa tunaongea na kupambana in a different phase before the 29th. Lakini 29th ilionesha yani ukiukwaji wa haki za binadamu in a way. It's fair to say watu wamekufa wengi na bado kuna familia ambazo bado mpaka sasa hivi they have to go through the process. Mimi ukija nyumbani kwangu nina upper level na nina basement level ambayo nina ofisi, nina fireplace, nimetafuta mishumaa, nimetafuta picha. Yani I had to, mpaka ndugu zangu ambao ninao familia yangu, they had to understand kwamba I'm grieving. I had to, na siwajui in person. So I think kwa Tanzania kurudi, kwanza inabidi to acknowledge kwamba unajua sasa hivi niko nasoma kitabu Life Under Nyerere, niko na safiri sasa hivi. So I've been reading. Kuna vitu vimetokea katika past ambavyo people had to acknowledge. Mauaji yalipotokea Rwanda, mauaji yalipotokea kwenye apartheid South Africa. Yani history has to acknowledge kwamba kuna vitu vilifanyika. From there, how do we move forward? Inabidi kwanza tuseme kwamba vifo vimetokea. Then we have to grieve as a country.
haki ifanyike. Makosa yamefanyika, wakibishwe wale ambao wamefanya makosa. Mimi Twitter nimeweka ile picha yangu ya mimi kwa kweli waga napenda kufanya vitu behind the scene. Waga sitoki kwenda barabarani, lakini nilipoona mpaka Polepole amepotea nini na nini, kukawa na maandamano, niliandika vitu ambavyo vimenigusa, nikapiga simu kwenye vyombo vya habari vinavyohusika, FBI, Secret Service. Hapa we are protected, tumekwenda tumeandamana. Ile picha mimi huwa inaniumiza, ndio maana nimeiweka pale juu. The people say it wanavyosema, sijui walitoka wakafanya fujo sijui nini na nini. Kuna jinsi ya kudili na machafuko ya aina yoyote, sio mauaji, sio mauaji. Na pia kuna vitu vingine vimekwenda far beyond. Kuna watu waliuliwa ndani ya nyumba zao, kuna bystanders waliuliwa, so kuna something sinister, kuna something which is not right. Who gave the order? Who did this? And if these people are still in the system, a healing has to take place. Justice has to be, people have to be held accountable from the top all the way. Inabidi kwa kweli hivi vitu vyote. Unajua, naweza Khalifa tukaongea mambo mengi sana. Bottom line ni kwamba watu wamekufa, and Tanzania will never be the same. Hata tukijaribu namna gani. Unajua kweli sasa hivi hata ukisema chochote unachoweza kusema kuhusu hizi new travel restriction bans hapa Marekani zinakuja na nchi nyingine. Kweli hii ni Tanzania ya kwetu? Unajua Waganda, unajua wa Kenya jinsi wanavyo overstay visa sijui nini. No, there's so much more in the pot that people don't trust Tanzania as it used to be. Even the Tanzanian people used to be. Something has to be done to bring our beautiful Tanzania back to where we have grown up, to our memories, to know. Tofauti ya kisiasa, tofauti ya mawazo, sio uadui. Tumepoteza marafiki, tumepoteza projects, tumepoteza just because 29 kuna watu walienda upande huu, kuna wengine walikwenda upande huu. No, hapa Marekani kuna tofauti, kuna Democratic parties, kuna liberals, kuna Republican. They wanakwenda hawaelewani vitu fulani fulani. But one thing remain the same. Common good ya kila mmoja vifanyike. Sasa na sisi tukitaka kuendelea, inabidi tupitie katika zile nyakati ambazo tunaweza tukasimama na ulimwengu wote, tukawa pia sisi ni watu, yani Tanzania cannot do it by itself. Inahitaji nchi za nje, inatuhitaji watu wa diaspora, inahitaji, yani that's how you make things go from upande wa ukoloni tulipotoka. Kwanza tunaweza tukaanzia mpaka Edgestone, ndio tukabadilika tukaingia kwenye, sasa hivi tuko kwenye new age, tuko kwenye Gen Z age, your age, Khalifa, watu ambao wana reason. We have to speak with you for reasons. Hatuji kuwachapa tu viboko. Mimi na watoto wangu siwezi tu eti nikaenda nikawachapa, inabidi nikae nao ni reason. I ask them, what do you think we can make things better? This is something that we have to change in Tanzania, from here, from the top, tuende kwanza na wakati bado tunaheshimu samira na desturi, bado tunaheshimu hoja, bado tunaheshimu utamaduni, lakini pia tunaweza tukabadilika. Yale ya kufokeana, ya kuvamiana hayafanyi kazi. Matokeo yake many people, innocent people have died that could have been avoided. Asante sana. Kuna kitu chochote ambacho umeamua kuacha kufanya in relation to mashirikiano kwa mfano na serikali kutokana na yale yaliyotokea Oktoba 29? Na kuuliza hivi kwa sababu wapo watu ambao wamekatisha mashirikiano yao yote au mahusiano yao yote yaliyokuwepo kati yao na serikali kutokana na kile kilichotokea na mwitikio wa serikali juu ya matukio hayo. Wewe ulikuwa unashirikiana na serikali, kwa mfano nafahamu ulishawahi kuwa goodwill ambassador wa Tanzania.
Ndiyo. kutokana na shughuli zako. Kwa hiyo kuna chochote ambacho huwezi kufanya sasa hivi kwa sababu your conscience haiwezi kuruhusu? Ndiyo, kama tulivyoongea kwenye kitu kama cha documentary, with all respect, I went to the government, nimepata vibali, nimeomba nini na nini nimefanya. Nilipokuwa Ujerumani, I hosted Tanzanian embassy ambassador at that time Karume nyumbani kwangu na mke wake Ambassador Daraja ambaye alikuja kwa Washington. They came to my home. Tulikuwa familia, yani the government, sisi ni extension, sisi ni ambassadors, sisi ndio tunaongelea kuhusu Tanzania sehemu nyingine, si ndio? So ile imebadilika sasa hivi kwa sababu tunaona labda njia za serikali, sehemu za serikali hazifanyi vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Kwa kweli mtu akiongelea utekaji, that's a good thing. Mzalendo ni yule anayesema no, this is wrong, sio anayesema usiseme chochote, unachafua nchi. No. Whatever is hidden in the darkness is what is not right. What is right ije inatoka nje. Sisi wamejaribu sana, unajua mimi law abiding citizen, nasikia wamehangaika. Why would you try to put me through the mud? Mimi nilikuwa nakusifia na kuweka nchi katika nani, imeshindikana. Niko I'm on my right and I will continue be on my right, so I'm not going to work with those people. Siwezi sasa hivi eti nikaenda Washington DC kwenye ubalozi wetu, nikaenda pale kuongea. Naenda kuongea na nini wakati tunataka sisi nje tunadai haki? Nyie mnaleta watu wa embassy kuja kutu intimidate transnational repression hapa Marekani, ambavyo mnazidi kuikandamiza na mnazidi. Unajua kuna hiki pia kitabu sasa hivi Diplomacy Protocol. Yani Tanzania tafuteni watu ambao wana upendo wa ukweli wa nchi, wanaweza wakasoma wakaelewa, sio kuja kuvifanya vitu vingine ambavyo vinateketeza zaidi na zaidi nchi. Ambaye sasa anakuwa kuathirika zaidi ni yule mtu ambaye angefaidika na mahusiano ya nchi, mahusiano ya makampuni kuwa nje za nchi na vitu kama that's just one area. So no, sasa hivi nimesitisha, sitafanya chochote. I am not even feeling well to step in a soil ambayo kama vile ninaona sasa hivi kuna damu fulani hivi. Hapana, if I can be here and I can do anything from here to make it better, I will do my part. Nikajua kwamba God has called me and I was able to do that. Lakini nimesitisha na sitaweza kufanya. Sio kwamba I've given up on my people or my country. Hapana, lakini kuna vitu inabidi vifanyike sawa ili watu wawe sawa, na watu wote, sio watu wawe wanaishi kwa hofu. Unaona diaspora wanakuja kujaribu kuja kutembelea nyumbani, wanakamatwa. Unajua what is the position Tanzania government is putting by holding somebody with a US passport? It's not going to be good. It's not going to be good. Sawa. Umegusia nadhani mara mbili vitu ambavyo vinakutokea ndio au unafanyiwa kutokana na position yako ambayo umeichukua ya kutetea haki za binadamu. Na it's just fair kukuuliza kwamba kuna price yoyote ambayo unailipa kutokana na msimamo wako huu uliouchukua? Umezungumzia watu kukushambulia, nimeona uliandika kwenye mtandao wa Twitter watu kukushambulia. Kuna zaidi ya hayo yanayotokea ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja na msimamo wako uliouchukua wa kutetea haki za binadamu hapa Tanzania? I think popote pale ukienda kwenye nchi zozote ambazo zimekuwa against people who speak kuongelea inabidi we have to be aware kwamba of course there is a danger and there is a risk. Mimi ni mama, mimi ni hivyo vitu vyote nimeviweka
perspective. Yes, the attack on social media, wamejaribu kidogo kudiscredit nini na nini, they don't have that power on me. Kama kuna watu ni binadamu, mtu labda alifanya kitu fulani nini na nini, they don't have that with me, but still I'm not kwamba natembea. My files are well presented, nimeweka vitu kwenye legal files, kwenye State Department, kwenye kila kitu. So I have always been an organized person. Ndio bibi yangu aliponikuza. So of course hivyo vitu vyote nimevichukulia hatua, nimeongea na familia zangu, nimeongea na ulinzi, nimeongea, there is a risk definitely kwamba zinawezekana, na labda unawezekana kama tulivyoongea kuna projects ambazo imebidi nizikatishe na nini, but for the bigger picture, ambayo hata nikimaliza safari yangu ulimwenguni ni kwamba I've done what I thought was right, and I've done it on behalf of many others who were never in a position to do what I could. Asante sana. Umegusia hapo bibi yako alivyokukuza. Nadhani ni bibi yako alikuchukua ukiwa na miaka 3 au 4 baada ya kufariki kwa mzazi wako? Ndiyo, ndiyo. Bibi yangu alikuwa ni leader kwenye society ambayo kipindi kile labda kina mama ilikuwa kidogo tofauti. So mama yangu alipofariki ndiyo bibi yangu alinikuza, na alikuwa na biashara, alikuwa na restaurants. Kwa hiyo ukisoma kitabu changu The African Princess, kwa hiyo nimepitia ile system yote, kuanza kuamka asubuhi kwenda kutafuta maji, sijui nini. Sisi we were not rich kwamba wealthy. Baba yangu ndio alikuwa middle class, anafanya kazi benki. Mama yangu alipitia kwenye ualimu, lakini more housewife. Lakini tulikuwa na opportunity, tulipelekwa shule na bibi, tunaona vile anavyohangaika baadaye, tukajifunza. And that's a country that common good, yani mtu pambana kwenye jinsi unavyoweza na ukaweza kupata nafasi za kufanikiwa. Manake sisi tulipitia, tumeweza kujijenga, and our life became better, and we try to do that to other people. Hiyo ndio nabla naiombea Tanzania, kwamba sio just a few elites wawe wanaweza kuwa na maisha mazuri, wakati tunaona mpaka sasa hivi kuna watu bado wanakaa chini. There is no reason. Kuna maji mpaka sasa hivi watu wanahangaika kupata clean water. Jamani, with all the resources we have, if it was well managed, na hivyo watu wakaweza kushauriana pia kisiasa na pati nyingine na vitu vingine, na watu wote sisi wenye mwelekeo labda wa maisha tofauti, nafikiri we could made Tanzania better. So that's my hope. Asante sana. Unajua nilikuwa na maswali mengi, halafu ukawa umejibu humo. Sawa. Sasa nimejibu humo ndani. Sawa. Sasa unajua kabla ya Oktoba 2025 ndio ilikuwa inaaminika kwamba, au tunaweza tukasema kwamba ilikuwa imezoeleka kwamba Watanzania wanaoishi ughaibuni, ambao pengine bado wana pasipoti za Tanzania au wamechukua pasipoti za nchi nyingine lakini bado ni Watanzania, walikuwa na uhuru zaidi wa kuzungumzia yale ambayo yanatokea hapa Tanzania, kwa sababu ilikuwa inaaminika kwamba hawawezi kuwa subjected kwenye yale matendo ambayo sisi ambao tuko hapa Tanzania tungekuwa subjected, kukamatwa na polisi, kutekwa, pengine kufanya nini. Lakini sasa tumeona kwamba hiyo inabadilika. Umegusia hapo sakata la Tadei Kweka ambaye yeye ni raia wa Marekani mwenye asili ya Tanzania. Alipokuja Tanzania amekamatwa kwa madai ya kuchapisha habari za uongo. Hii inamaanisha nini kwenu nyinyi kama Watanzania au watu wenye asili za Tanzania ambao mnaishi ughaibuni, na kama wewe uko very vocal kwenye kutetea haki za binadamu? Inakupa hofu hii? Inakutisha? Inakupa maswali yoyote?
Hapana, kuhusu kutishwa, ni kama nilivyosema, inabidi you have to know your environments, whom you are involved yourself, na vitu kama hivyo. Kwa issue kama ya Tadei mfano, alikuwa within his constitutional right. So aliye na makosa au who will be in the wrong at the end of the story when it's written, and it will be the person who is actually suppressing mtu ambayo yuko kwenye rights. So ndio maana nikawa nasema vingine vinavyofanyika vinajaribu kuipeleka Tanzania chini zaidi ya kuinua. So no, kwangu mimi, kwa upande wangu, I will still continue to speak because I am right on my constitutional right, and you want to try transnational repression, you have to deal with Mr. Trump and the above. But sio kwamba nasema hiyo recklessly, nasema hiyo kwa kusema kwamba kuna rights na Tanzania ina sheria zake, lakini pia pale kuna ubalozi kwa sababu ya importance ya diplomacy ambazo nchi zote zinafaidika. Sasa wewe unapopitiliza mipaka, kutoheshimu zile sheria zinazowatetea wale watu wengine na ambao wako kwenye wenyewe wana haki so unaharibu badala ya kujenga. So yani matukio tangu tulijaribu kuadvocate kwamba jamani, mimi nilikuwaga always, hata ukijaribu kuangalia lugha yangu, nimetumia lugha ya usafi na ya heshima. I tried from the very beginning, let's talk about this, tukae kwenye watu, lakini hakuna reasoning, inakuwa ubabe au nini. Then now imefikia point ambayo ICC, International Criminal Court, will be calling, the sanctions are coming. Kuna vitu vingi mno ambavyo sisi tutaendelea kuwa kwenye our rights. Hakuna kitakazoweza, labda kuna wengine wanaweza kuwa na reasons zao. Mimi I have an American passport, na kuna wengine ambao hata kama wana Tanzanian passport lakini wameishi hapa. Najua kuna marafiki, kuna watu wengi wa diaspora, they were doing very well in Tanzania. Sasa mnapoanza kuleta haya mambo, kwa kweli sio kwamba ni ushindi eti wamejaribu kumkamata then they will send a message. That's completely the way around, kwa sababu hiyo issue sasa hivi tumeipeleka sisi department, wanaishughulikia. So the answer for that, unfortunately, will affect not just the people who wamemchukua Marekani, but the government as whole. Lakini unahofia kwa mfano siku ikatokezea wewe unakuja Tanzania wakakukamata? Mimi nafikiri siwezi nikazurula, siwezi nikafanya without, nikiwa kama nimekuwa kwenye position kama hiyo, nitakuwa nimeshapata ushauri kutoka kwa Federal Investigation Bureau, kwa sababu folder they are there. So it will take ushauri kwa position yangu mimi niliyokuwa na, kwa sababu nilikuwa nimekuwa tayari public in certain ways na nini. So kwa kutotaka mimi kwangu, kwanza sitakuwa critical thinker in my position kusema tu kwamba I'm going to Tanzania. For what? When I came to Tanzania, I came with specific projects or with specific family issue or with specific vitu ambavyo ninavideal in different way, just because things have changed and the tone which is in Tanzania is unfortunately not the safest place, not only for diaspora but even for the people. And we have seen that on the 29th of October, the civilians were killed, and we have to speak and we have to say that. So it's not safe. So situation iko very bleak, na umejaribu kuzungumzia hapo, kuna mambo mengi, but surely you haven't given up on the idea of building a better Tanzania, have you? No. Siwezi. Nyumbani ni nyumbani, kutaendelea kukaa nyumbani. Unaona hata sasa hivi naelekea airport, nina bendera yangu hapa kwenye nini. So we continue to pray, and kuna nchi nyingi zilipitia mikakasi, baadaye
zikanyooka na mambo yakaendelea. So faith yangu inaabudu Mungu, na ninajua Mungu ana plani kubwa na waliopo pia ndani ya Tanzania na pia nchi kama Tanzania. So no, I have not given and I won't given up ya Tanzania, na pale ninapoweza kusaidia kwa chochote, if it's lending my voice or if it's educating in one way or another, in any form that God can use me, I will still do what I can. Nani Tanzania ipi unayoiota? Tanzania ninayoiota ndio kama nilivyokuwa nimeongea, ile Tanzania sisi tulikuwa tunafurahi, yani hatuna fear, tulikuwa tunaweza pia, ilikuwa wakati tofauti, lakini tulikuwa tunaweza kuuliza maswali, tulikuwa tunaweza kupata opportunity, tukatoka nje ya nchi. Tumekuja sasa hivi, sasa tuko huku sasa. Hao ambao the Tausis of the future, maybe now they won't be able to go to other countries. Why? Because of what's happening. So my hope for Tanzania ni kwamba justice, yani kutakuwa na hopefully fair elections ambazo watu watachagua na kuweka viongozi wanaowataka, ambao watawasimamia haki zao, watawasimamia hoja zao kutokana na vijijini kwenda kwenye mtaa all the way to the parliament. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti sana, yani hata hatujui huyu sijui ni mjomba wake huyu, yani it's all some sort of a mess. So order ndio I hope for Tanzania. Nafikiri kukiwa na order, when there is a order, even wewe nyumbani Halifa, ukiwa na order ndani ya nyumba, mambo yanakwenda salama na yanaenda vizuri. So that's my hope, kwamba kutakuwa na watu wanaweza kuongea, free of expression will be, watu wa media wanaweza kuongea, watu wa sio utekaji ukaondolewa, mambo ya kutishana ya matusi, bwana nendeni shuleni, be able to reason, it's a lot going on, but I'm just hoping kwa heshima zote na kwa humanity yote ambayo nilionayo, I'm just wishing the best for Tanzania kwa kweli, kwa sababu it deserves much better than where it is right now. Dada Tausi, mimi na kushukuru sana. Kusema kweli kuna mambo mengi ya kuzungumza na maswali mengi ambayo ningetamani kukuuliza, lakini kwa kuhofia usije ukaachwa na ndege yako, ndio nitakuruhusu na kwa ridhaa yako tuishie hapa. Ndio. With the hope kwamba siku nyingine tukikutumia mwaliko wetu, hata on a short notice, utakubali kuja kuzungumza na sisi hapa, na nakutakia kila laheri kwenye kila kitu unachokifanya. Asanteni sana The Chanzo, keep the good work. Tanzania needs you, and it's the voice like yourself that open conversation. Dialogue is very important in building anything. Kwa hiyo na pia nashukuru mmenipa heshima ya kunitafuta, na I'll be here next time. Labda tutakuwa tunaongelea vitu vingine ambavyo mwelekeo wote ambao tunauomba na kutakia Tanzania mema. Asante. Asante sana dada Tausi. Mtazamaji wa The Chanzo, basi mpaka kufikia hapo ndo tumefikia tamati ya mazungumzo ambayo tulikuwa tunafanya hapa na Tausi Likokola. Yeye huyu ni mwanamitindo, mfanyabiashara, mama pia, na tulikuwa naye hapa tunazungumzia kuhusiana na tasnia hii ya wanamitindo na namna ambavyo imebadilika, lakini pia kuhusiana na msimamo wake aliochukua, ambaye mwenyewe amesema ni siku nyingi kutetea na kupigania haki za binadamu hapa nchini Tanzania na kwingineko pia. Yeye anaishi Marekani, ni Mtanzania mwenye asili, ni Marekani mwenye asili ya Tanzania kumradhi. Basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Ambaye nilikuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni Khalifa Said, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya mwenzangu aliyekuwa nyuma ya kamera Joseph Kirati, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia.
na kukutakia ufuatiliaji mwema wa maudhui mengine tunaendelea kuzalisha hapa The Chanzo. Mpaka muda mwingine, kwaheri.